Saba. Nakata. Suspected pedophile is in custody after he was arrested by police. Difairo. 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 Nakata. Difairo. Difairo. Nakata. Difairo. Kuna buda amekutwa kwa plot, katoi akimpa manjoti. Wota kesi koro ameenda stage, tunachekinika na report. Vungwa nginginganganginging. Karao na mating ting gaga ting ting. Alimteka na chipo, sambu na mudura za sivo. Ukipewa na Difairo ziga miti utaenda mpaka kifo. Checking. Hakukuwa na neno, Difairo alimvuta na meno. Watoi ni tricky sana, mwili ndio kubwa na nyonyo. Sai tuko koti, ana regret kupea katoi njoti. Buda miaka 40, watoi anakula hadi wale wa ploti. Jajiko amepiga nyundo, mzee kamiti. Wa, uko atapewa mamiti. Anacheza na watoto. Watoto wa shule. Anacheza na watoto. Watoto wa shule. Chiki chaka chaka cha. Difairo. Nakata. Difairo. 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 Alipatikana akivua nguo yako kasichana. Mamaki alisikia akajam tuka wika man wata mama. Nilikuonya ze wachana na watoto eh. Watoto kisirani watafanya wale ndani ndonyo eh. Huko kuna live umejaza manyani wano eh. Utakulwa ayayayaya ni kugumu eh. Police had a hard time controlling local residents who wanted to lynch the suspect. Police in Bungoma are detaining a GSC officer who was allegedly caught defiling a minor at the Chep Kurkur area on Tuesday morning. Apana cheza na watoto. Watoto wa shule. Apana cheza na watoto. Watoto wa shule. Chiki chaka chaka cha. Difairo. Nakata. Difairo. Chiki chaka chaka cha. Difairo. Nakata. Difairo. Chiki chaka chaka cha. Difairo. Nakata. Difairo. Chiki chaka chaka cha. Difairo. Nakata. Difairo.